waliokuwa na pesa walinunua vyakula kutoka katika maduka yaliyokuwa karibu. Watoto walilia, wengine kutokana na njaa na wengine kutokana na mazingira yale wasiyoyajua. Polisi zaidi waliletwa mahali hapo ili kuimarisha usalama. Watu walikuwa wamejikusanya katika vikundi vidogo vidogo, wote wakijadili yaliyowasibu. Mangwasha na Bulundu walikutana na rafiki zao pia. Hao walisafiri asubuhi wakiwa na wana wao. Wenzangu, niye mliupitisha usiku wapi? Bungulu aliuliza. Hey, dada, yaliyotufika hayasemeki. Mmoja alitamka, tulikuwa tukifunga biashara zetu usiku. Mnajua sisi hatufungi shughuli zetu mapema. Watu huendelea kuingia mikahawani hata ukawaambia tunafunga hawasikii. Ndiyo maana tulifunga kuchelewa. Tulipokuwa tukija nyumbani, tulikutana na watu wanne wakitujia mbio. Wote walikuwa wamebeba magaleni matupu yaliyoingiza harufu ya mafuta ya petroli. Mwingine naye alidakia. Mmoja wao alikuwa kijana barubaru hivi. Alinipiga kumbo nikaserekea mtaruni. Wenzake walicheka. Kisha Mangwasha akasema, haya yachekesha lakini yahuzunisha mno. Vijana hao walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya mwanamke ikisema, mmemaliza kazi? Harakisheni twende. Vijana waliingia garini na kuondoka kwa kasi sana. Yule wa kwanza akasema, mliweza kutambua mwanamke huyo? Mangwasha aliuliza. La hasha, kulikuwa na giza totoro. Hata umeme ulikuwa umepotea jana usiku. Mwingine alitamka, bila shaka ni wao ambao walizima umeme ile watekeleze udhalimu ule. Hii ni haramu mtalaki. Bungulu alidakia. Mwanamke mwingine aliyekuwa akionyesha mtoto akasema, tulipopiga hatua chache, tuliona miale ya moto mikubwa kutoka katika nyumba zetu. Moto ulikuwa unateketeza nyumba zote. Tulikimbia hadi makwetu kabla moto kusambaa. Tukachukua watoto na kuokota chochote tulichoweza kuokota. Tulitoka mbio kwani moshi ulikuwa mwingi mno. Mkaenda wapi na watoto? Bungulu aliuliza. Tulirudi katika mikahawa yetu. Huko ndiko tulikolala, alikaulisha. Baada ya kimya kirefu, Mangwasha alitamka, mwenzangu, mie ninaona wale vijana ndio waliotia nyumba zetu moto. Lakini hilo gari jekundu lina nini? Bungulu alimuuliza kwa wasiwasi. Hilo gari lilikuwa aina gani? Mangwasha aliuliza. Dada, tutajua vipi na giza lilikuwa limetagaa kila mahali? Mama aliyekuwa akinyonyesha mtoto alitamka. Jaribuni kuvuta fikra. Mkijua ni gari aina gani, tunaweza kuambia polisi wakalisaka. Mangwasha alisema, lakini magari ni mengi mekundu ya aina moja. Bila kujua nambari zake, tutakuwa tukifanya kazi ya bure. Bungulu alitamka kwa masikitiko. La, tunaweza kumnasa adui kwani kuna mtu ambaye ninamshuku. Ninaomba mniangalie watoto wangu. Kuna jambo lazima nifanye kwa haraka. Mangwasha alitamka kisha akaondoka kutoka pale upesi. Mangwasha alimfuata Lonare kutaka kumjua yale ambayo aliyesikia kutoka kwa wenziwe. Kabla hata kumwambia, aliona gari la chifu pamoja
na kikosi cha askari wakiwajia na kuwasimama karibu yao. Kitambo kidogo, gari jingine lilifuata. Ili lilikuwa la mkurugenzi wa ardhi mjini Taria. Mkuu huyo wa serikali alitoka nje, akiandamana na maafisa wengine wachache. Mangwasha alishangaa kumwona mama mmoja kwa jina Bwashu alishuka pia. Alishangaa sana. Bwashu alijulikana kama kikaragosi mkubwa wa Mtemi Lesulia. Alikuwa mfanyabiashara maarufu mjini Taria. Alimiliki msururu wa maduka na majumba ya ghorofa yaliyowapiga matajiri wa machuo. Bwashu alikuwa na majumba ya kifahari katika mtaa wa Majuu. Aliyapangisha kwa wafuasi wakuu serikalini, hata mabalozi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya wateja wake pia ni wafanyabiashara wa kimataifa ambao walikuwa na makampuni makubwa nchini Taria. Mama huyo alishirikiana na vigogo wengine matajiri waliofisiani mapato ya nchi. Ndio waliosababisha mfungo wa bei kila wakati. Hawa ndio waliokuwa wakididimiza uchumi wa nchi. Waliagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukata kulipa ushuru. Ndio waliotumia maafisa wa ngazi ya juu serikalini kuagiza bidhaa gushi ambazo hawakulipia ushuru. Wakati mwingine bidhaa hizo zilikoshikwa na maafisa wa forodha. Walitoa mnung'ono wa bidhaa kupitishwa. Kilichomshangaza Mangwasha si kuja kwake pale tu, ni kuwasili kwa gari la aina ya ghorofa, gari lililojulikana kama la polisi. Alimtarajia afike pale kwa gari lake la kifahari aina ya Lexus, gari lililoashiria ukwasi wa matajiri wake. Kwa nini leo alete hapa na gari aina hii? Kwanza yeye ni mfanyabiashara, ana uhusiano mkubwa na shughuli za serikali. Isitoshe, yeye si mwakilishi wa kundi lolote pale Matango. Mangwasha akajua bila shaka kuna jambo walilotaka kuwaambia. Aidha, alijua jambo hilo lilimhusu Mangwasha kwa njia moja au nyingine. Chifu Mshabaha alisimama mbele yao. Aliangaza macho akamwona Mangwasha amesimama kando ya Lonare. Alikunja uso kama mtu aliona kitu kisichopendeza. Tangu Mangwasha akaidi pendekezo lake la kuolewa na rafiki yake, ana mamlaka mwema wake hata kidogo. Angelimpiga kalamu kitambo, lakini alijua hasara itakuwa kwake. Alijua Mangwasha ni mfanyakazi hodari sana. Hakuna mwingine ambaye angeweza kutekeleza majukumu mengi kwa pamoja bila kulalama kama yeye. Alikwenda akawapa pole, shingo upande. Kisha alimwalika mkurugenzi huyo aweze kuzungumza nao. Mkurugenzi huyo aliwapa pole kwa yale yaliyowafika. Akawahakikishia kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto huo. Lakini kabla hajaendelea, mtu mmoja alipeperusha gazeti juu na kusema, ukweli mtupu uko hapa. Haina haja ya kupoteza saa zako za kazi. Tunataka haki yetu. Vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo. Tunajua uchaguzi mkuu uko karibu. Tunafukuzwa ili turudi makwetu tukajiandikishe ili kupiga kura huko. Mbona msiseme ukweli? Aliposema haya, watu walipiga kelele. Kila mtu akawa na neno ovu la kusema. Wengine hata wakaanza kumwita mkurugenzi huyo msaliti na kibaraka wa Mtemi Lesulia. Fujo ilipozidi, Lonare aliamua kuutilia umati huo. Haya, sema ulio nayo lakini uta
mtakuwa mnakariri niliyosema. Ukweli unauma, yule mtu aliendelea kumwabudu. Chifu hakuweza kujizuia, akauliza, wewe una ithibati gani? Ngoja uelezwe, usiroroke mambo ambayo hayana msingi. Mshabaha alipotamka hivyo, aliwasha moto wa ghadhabu. Watu walirusha cheche za matusi. Pahali pale pangeuka kuwa uwanja wa kurushiana makombora ya matusi. Ilibidi Ronare apande juu ya gari lake. Alisimama na kuwaomba watu watulie. Kisha akasema, tulieni tusikie ujumbe aliyoleta mkurugenzi kwanza. Huenda ana mengine tofauti na haya yaliyo magazetini. Watu walitulia, ingawa minong'ono ilishamiri. Asanteni, nisikilizeni tafadhali. Mkurugenzi alianza, sikuja hapa kwa kuita. Nimekuja kuwapa pole na kuambia kwamba afisa yangu italeta mablanketi, vyakula vya msaada, dawa, maji na mahema. Usituambie hayo. Tuambie nani alichoma makazi yetu na kwa nini? Mtu mmoja aliyejawa na ghadhabu alidakia juu juu. Lakini kwa nini tuletewe vitu hivyo na sisi si wakimbizi? Kwa nini tuchukuliwe kama watu ambao wametoroshwa na mbunuo wa wanyama hatari? Mwingine naye alikuja juu kwa maswali. Ndiyo, serikali itujengee makao pale pale petu. Si mahema na vyakula vya misaada. Sisi ni watu na vyao. Tunaweza kujikimu wenyewe kwa nguvu zetu. Hatujashindwa kujilisha wenyewe. Mwingine naye alidakia. Serikali inaanza kusajili watu ili kupiga kura hivi karibuni. Sisi hatuna hata makao. Tutajiandikisha wapi na tutapiga kura wapi? Sauni alisema kwa sauti kali. Hakuweza kujizuia tena. Ronare alimwashiria anyamaze. Chifu Mshabaha alimtazama Sauni kwa jicho kali kisha akasema, tuko hapa kutafuta suluhisho bali si kujua mambo ya upigaji kura. Naomba bwana mkurugenzi aendelee. Suluhisho ni kwamba hayo mahema yapelekwe Matango. Tuishi kwetu hadi mtu aliyesomea nyumba ajenge zingine pale pale. Hatuamini hata kwa makombora. Alijibu Sauni bila kumjali yeyote. Baadhi ya wanawake akiwemo Magasha alimpigia makofi na vigelegele ili kumshajiisha. Mkurugenzi alionyesha mkono kuwatuliza kisha akasema, chanzo cha moto bado hakijajulikana. Upelelezi umeanzishwa, lakini nawasihi mkubali misaada ya serikali maana iko hapa kuwasaidia. Mkurugenzi alisema kisha akaondoka na watu wake. Washu alimfuata unyo bila kutamka neno. Watu hawakujua kilichomleta pale. Yule mwanamke hakuja tu hapa bila sababu. Mangasha alimwambia wenzake, pengine ndiye aliyekuwa ndani ya lile gari jekundu usiku. Mkulu alimuuliza Mangasha, au wamekuja hapa kwa sababu ya biashara? Kifo cha Panzi furaha ya Mkuru Bati. Majua ana kiwanda cha sharubati. Kesho mtamwona ameagiza vinywaji mbalimbali viletwe hapa muuziwe. Huenda hata akafungua kijiduka uchwara hapa, alisema Mkuru. Kesho ipi? Nani asema tutakaa mahali hapa na watoto hadi kesho? Acha watu wamwanyie mahema yale ugone. Sote tutarudi makwetu, alisema Mangasha. Punde si punde, Natia, mke wa mtemi Lesulia, aliwasili kwa gari aina ya pika. Gari hilo lilikuwa
vyakula hasa vya watoto. Watu walishangaa kumwona pale, hata hawakudhani alitumia gari aina ile kuja pale. Mama huyu watu katembelee watu walio na shida wala ajali maskini. Leo hii ametiwa na malaika gani? Ni Msamaria au ni urafiki huu? Watu wakao wanajiuliza maswali. Mwangwasha aliyatanishwa na ukarimu wake. Alijua hawatoki katika jamii moja. Je, hii ni njia moja ya kuwafumba macho? Alishangaa.